Nafikiri kama Sheikh alikushakueleza taratibu wetu wa leo, namna tutakofanya, kutakuwa hakuna haja ya kuongeza jambo lingine lolote, isipokuwa kitu muhimu ni kufuata wakati. Dakika 40 anaanza watu wa Ahmadiyya, dakika 45 wanaanza Ahmadiyya, 45 wanakuja Ansar Sunni, halafu kama tulivyokubaliana 20 20, halafu kama tulivyokubaliana 30 30, halafu 20 20, 15 15. Jambo ambalo la kuzingatia zaidi kwamba kutakuwa hakuna maswala. Na jengine kama alivyozungumza Sheikh, ile sympathize ya mtu iwe ndani ya roho yake, ile usipande nani, uendane ya roho yako tu na maliza. Nafikiri sasa hivi tuwe tayari kuwasikiliza mashekhe na mla watakueleza. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ninao furaha kwa leo kwamba tumepata tena fursa ya kukutana hapa na ndugu zetu wa taasisi ya Ansar Sunna ya hapa Tanga, katika kuendeleza mjadala ule ambao tuliufanya hapo awali kuhusiana na kuendelea utume. Sisi Waislamu wa Ahmadiyya, ni itikadi yetu ambayo tumeijengea msingi kwenye Qur'an tukufu kwamba utume ni neema ambayo itaendelea kupatikana kwa wale watakaomfuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam barabara. Leo ningependa kuanza na sura Al-Mu'min aya ya 35. Ni aya ambayo ninaisoma ili tuelewe pia kwamba kitu kimoja pia lazima tukielewe katika Qur'ani hii, ni kwamba visa au habari ambazo tumeletewa katika Qur'ani tukufu si visa vya watu wa kale, bali ndani yake ni maonyo, mafundisho kwetu, nasaha kwetu, kwa sababu Qur'an ni hudallil mustaqim, muongozo kwa mchao Mwenyezi Mungu, pia ni hudallin nas, muongozo kwa watu. Kwa hiyo habari zote tunazokuta humo lazima tuelewe kwamba ni muongozo kwa ajili yetu sisi. Kama tutakuta habari za tukio lolote, basi tuhakikishe kwamba tumetafuta wale waliochukishika njia nzuri wakaneemeka, itabidi tufuate njia zao. Na kama tutakuta tukio ambalo Mwenyezi Mungu ameonyesha kwamba lile halikwenda sawasawa, basi inabidi tuliache tukio hilo. Ndiyo maana ya Qur'ani tukufu kuwa hudallil muttaqin, kuwa hudallin nas. Sasa hapa tunapata tukio ambapo lilikuwepo wakati wa Nabii Yusuf alayhi salam. Mwenyezi Mungu anasema, walakad jaakum Yusufu min qablu bil bayyinat fama ziltum fi shakkin mimma jaakum bihi hatta idha halak qultum lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasulan kadhalika yudhillu Allahu man huwa musrifun murtab alladhina yujadiluna fi ayati Allahi bighairi sultanin ataahum kabura maqtan 'inda Allahi wa 'inda alladhina amanu kadhalika yatba'u Allahu 'ala kulli qalbin mutakabbirin jabbar.
Mwenyezi Mungu anasema katika aya hizi kwamba na bila shaka zamani aliwafikieni Yusuf kwa dalili zilizo wazi. Yusuf alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu ambaye alifika kwa dalili zilizo wazi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini ninyi mliendelea katika shaka kwa yale aliyowaleteni. Mpaka alipofariki mkasema Mwenyezi Mungu hataleta kabisa mtume baada yake. Hili ni kosa ambalo lilifanywa na watu wa Nabii Yusuf. Walisema kwamba Mwenyezi Mungu hataleta tena mtume baada yake. Mwenyezi Mungu ametuletea ndani ya Qur'ani tukufu tukio hili kama nini? Kama mwongozo kwetu tusije tukafanya makosa kama waliofanya watu wa Nabii Yusuf alayhi salam. Anaendelea kusema Mwenyezi Mungu, kadhalika yudhillu Allahu man huwa musrifun murtab. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu huthibitisha upotevu wa yule aliyepita kiasi mwenye shaka. Yudhillu imetumika hapa katika fil mudhari. Fil mudhari ni kitendo cha wakati wa sasa na ujao, hutumika kwa wakati wa sasa, hal na mustakbal, na wakati ujao. Kwa hiyo naposema kwamba kwa mfano yakulu, anakula, kwa Kiarabu naposema yakulu ni kwamba anakula na pia atakula, inategemewa na jinsi gani inavyotumika. Kwa hiyo unapokuta sentensi yoyote, neno lolote ambapo fil mudhari limetumika, basi hapo huwa linamaanisha habari za wakati ule naposemwa na habari za wakati utakaofuata. Sasa Mwenyezi Mungu anasema kadhalika, hivi ndivyo. Hivi ndivyo nini? Kusema kwamba hakuna mtume baada ya Yusuf. Yudhillu Allahu, Mwenyezi Mungu huthibitisha upotevu, man huwa musrifun murtab, wa yule aliyepita kiasi mwenye shaka. Yaani namna hii kuweka itikadi kwamba hakuna nabii baada ya fulani. Mwenyezi Mungu anatueleza hapa kwa hakika anathibitisha upotevu wa mtu aliyepita kiasi mwenye shaka. Kwa hiyo tunapata mwongozo gani sisi Waislamu katika aya hii? Nini tunafundishwa hapa? Kwamba lazima tutizame, kwamba tunaelezwa hapo kwamba katika siku zijazo imani hii pia itaendea kati ya Waislamu, kama vile watu wa Yusuf walivyokuja wakasema kwamba hakuna nabii baada ya Yusuf. Ni kwamba sisi Waislamu tusije tukapata tena kuteleza kama walivyoteleza watu wa Yusuf, tukasema hakuna nabii atakayekuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo aya inatuambia kadhalika yudhillu Allahu man huwa musrifun murtab, hivi ndivyo Mwenyezi Mungu huthibitisha upotevu, upotevu wa yule aliyepita kiasi mwenye shaka. Mbele anaendelea, sikilizeni jinsi anavyoeleza Mwenyezi Mungu, alladhina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin ataum. Watu wa namna hii wenye itikadi namna hii wanajadiliana katika ishara za Mwenyezi Mungu pasipo dalili yoyote iliyowafikia. Kabura maktan inda Allah, ni chukizo kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kitu gani chuchukizo kubwa? Hii itikadi ambayo ilikuwa nayo watu wa Yusuf. Mwenyezi Mungu anasema ni chukizo kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Sisi tunapata fundisho gani sisi? Kwa nini Mwenyezi Mungu ameliweka ili habari ndani ya Qur'ani tukufu kwa ajili yetu sisi, ikiwa kama ni mwongozo wetu? Itikadi ya kusema hakuna nabii, tuelewe kwamba nabii ni neema kutoka mbinguni, nabii ni daraja la kiroho. Sasa ukisema kwamba hakuna nabii, na maana kwamba wewe unakataza neema ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema hili ni chukizo kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa inda alladhina amanu, na mbele ya wale walioamini. Wale walioamini, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ittaqu farasata almu'min, busara muamini, mtu mwenye kuamini. Aya 35 huko itakuwa ni 34 sura almu'min, msio mfungua almu'minun, sura 40 aya ya 35
maana kuna almu'min na almu'minun, huwa zinachanganya sana watu. Fungua sura ya 40 aya 35 na 36. Kwa hiyo anasema kabura maktan inda Allahi wa inda alladhina amanu. Itikadi hii kwa hakika, jambo hili kwa hakika ni chukizo kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya wale walioamini. Kadhalika hivi yatba'u Allahu, ndivyo Mwenyezi Mungu apigavyo muhuri. Ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar, juu ya kila moyo wa mjeuri ajitukuzae. Hebu tutizame kauli ambazo Mwenyezi Mungu anazitumia kwa wale ambao wanashika itikadi hizi kama za Nabii Yusuf. Watu wa Nabii Yusuf walisema kwamba Mwenyezi Mungu hataleta mtume baada ya Nabii Yusuf. Mwenyezi Mungu anatoa kauli hizi, tunamaanisha nini sisi watu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tunapata fundisho gani? Ni kwamba itakapofika zama hizo, Waislamu nao watakaposhika itikadi zile kama zilizoshikwa na watu wa Nabii Yusuf, basi waelewe kwamba Mwenyezi Mungu kauli zake juu ya itikadi za namna hiyo ni nini. Ni kwamba Mwenyezi Mungu huthibitisha upotevu wa watu wa namna hiyo, ambao kwa hakika ni wenye kupita kiasi, wenye shaka, ambao wanajadiliana katika ishara za Mwenyezi Mungu bila ya dalili yoyote iliwafikia. Ni chukizo kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya wale walioamini. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu apigavyo muhuri juu ya kila moyo wa mjeuri ajitukuzae. Sasa sisi ambao tumeizamia Qur'ani tukufu, kwa hakika huwa tunaogopa sana maneno ya Mwenyezi Mungu, sababu tumeyapata kwa undani zaidi na tumeona hasa tahadhari zake tuzichukue. Kwa hiyo tunaona kwamba ile itikadi kwamba hakuna mtume baada ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika hiyo ni itikadi ambayo inamuudhi Mwenyezi Mungu. Na ndio sababu hutokuta popote ndani ya Qur'ani tukufu ambapo Mwenyezi Mungu anasema hakuna mtume atakayekuja baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hutakuta hata kidogo. Naye tumekuja tukiwaambia watu, jamani, kama kweli Mwenyezi Mungu ndio elimu yake hiyo kwamba hakuna mtume baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iweje kukosekane aya hata moja inayosema kwamba hakuna mtume atakayekuja baada ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Aya pekee inayotumiwa kusema kwamba hakuna mtume baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni aya khataman nabiyyin. Ukiuliza khataman nabiyyin ni nini, wanakuambia khataman nabiyyin manake ni mwisho wa manabii. Mwisho wa manabii mradi wake nini? Mwisho wa manabii, wanabii wa namna gani? Kwa sababu Isa bin Maryam tumsubiri atakuja kama nabii. Kama Isa bin Maryam atakuja na yeye bado akawa ni mwisho wa manabii, basi itakuwa na maana nyingine. Inawezekana ni mwisho wa manabii wale walioleta sheria, kwa sababu manabii wako manabii wa aina mbili. Wako manabii ambao walileta sheria, wako manabii ambao hawakuleta sheria, ni wafuasi wa sheria ile. Kwa hiyo aya tu kusema kwamba Muhammad ni nabii wa mwisho ukakonclude kwamba hakuna mtume atakayekuja, wakati Isa bin Maryam atakuja akiwa kama ni nabii na Waislamu wote tumsubiri, hii si hoja. Ambia, hebu tuonyesheni aya nyingine. Hamna hata kidogo. Miaka yote zaidi ya 100 toka jumuiya ya Islamu ya Ahmadiyya imeanza, tumwambia tuonyesheni aya nyingine moja. Hiyo hata manabii haiwezi kuleta maana hiyo mnayosema, kwa sababu Isa bin Maryam atakuja akiwa ni nabii. Kama hata manake ni mwisho, ni nabiyin wa manabii. Mwisho wa manabii. Kama mradi ni huo kwamba hakuna nabii yote baada yake, hata Isa bin Maryam hawezi kuja. Lakini kama Isa tumsubiri, basi haiwezi kuleta maana hiyo. Kama utasema ni mwisho wa manabii wa kuleta sheria, ni kwamba hata alikuja mtume yote ambaye atakayeleta sheria baada ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si tunakubali. Na kauli hiyo haiwezi kuzuia mtume baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mitume ambao watafuata sheria ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mitume hao wataendelea kupatikana. Haya, hiyo ni aya moja. Sasa tukifungua sura Al-Jinn ambayo ni sura ya 72. Ruku ya kwanza. Tunakuta aya ya 6.
wa anna dhananna wa annahum aya nane wa annahum dhannu kama dhanantum an lan yab'ath Allahu ahada, na kwa hakika wao walidhani kama mlivyodhani ninyi ya kuwa Mwenyezi Mungu hata mtuma yeyote. Hili ni kundi la majini ambao walikwenda Madina wakamkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanaambiwa tuao kwamba wao vile vile walidhani kama mlivyodhani nyinyi. Kwa hiyo kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwepo watu ambao wanadhani kwamba hakuna mtume atakayekuja, lakini mtume akaendelea kupatikana. Utume ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anatueleza inapatikana katika sura As-Saffat ruku ya pili. Sura As-Saffat ruku ya pili, Mwenyezi Mungu anatueleza sababu ya yeye kuleta manabii. Sasa sababu hiyo kama itakuwepo bado ipo kwa Waislamu, kwa hiyo haiwezekani wewe tena useme kwamba hakuna nabii wakati sababu ile ipo. Walan tajida li sunnati llahi tabdila, hutakuta sunna za Mwenyezi Mungu zikibadilika. Sasa hii sura As-Saffat ndio naitafuta kidogo, subiri. Sura As-Saffat ruku ya pili anasema walaqad dhalla qablahum aktharul awwalin walaqad arsalna fihim mundhirin. Aya 72 na 73, sura As-Saffat aya 72 na 73. Mwenyezi Mungu hapa anaeleza sababu za kuleta manabii ni kitu gani. Anasema walaqad dhalla qablahum aktharul awwalin, na bila shaka watu wengi wa zamani walipotea kabla yao. Walakad arsalna fihim mundhirin, na hakika tulipeleka waonyaji kati yao. Waonyaji ndio manabii. Hii sunna Mwenyezi Mungu ya kuleta manabii. Wengi wa watu wanapokuwa wamepotea, basi Mwenyezi Mungu analeta manabii wakuje kuwaonya watu. Tukija tena katika sura Al-Baqara aya 214 tunakuta tunaambiwa nini? Sura Al-Baqara aya 214, kana nnasu ummatan wahida, watu walikuwa kundi moja. Fabaatha Allahu an-nabiyina mubashirina wa mundhirina, basi Mwenyezi Mungu akawainua manabii watu wao habari njema na waonyao, mundhirina. Wa anzala ma'humul kitaba bilhaqqi, na pamoja nao akateremsha kitabu kwa haki. Liyahkuma baina nnasi, ili ahukumu baina ya watu. Fi mahtalafu fihi, katika yale waliohitilafiana. Kwa hiyo manabii kazi yao ni kuja kuhukumu na kuondoa ikhtilafu. Kaumu inapoikhtilafiana, basi Mwenyezi Mungu huleta pia manabii. Kazi yao ni kufanya nini? Hii aya inatueleza sura Bakara aya 214. Sasa wale wanaosema kwamba hakuna mtume atakayekuja baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanawajibika watuthibitishie kwamba baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam Waislamu watabakia bila kuwa na ikhtilafu. Wengi wa Waislamu watabakia katika mwongozo ulio sahihi. Lakini kama tutakuta kwamba wengi wa Waislamu watapotea na kukhtilafiana, utakatazaje unabii? Utaikatazaje neema ya unabii? Utakubadilisha sunna Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu huwa analeta manabii wengi wa watu wanapokuwa wamepotea.
Hebu tutizame hali ya Waislamu leo. Tuko wangapi? Tuna umoja? Tumehitilafiana kiasi gani mpaka tuachapana mabakora misikitini wakati mwingine? Tena sababu zingine ni kugombea tende. Nishatokea sehemu zingine wanagombea mazulia na kadhalika. Mambo mengine madogo madogo. Itokea sehemu mtu aliyetoa shahada hivi, kama aliingia katika msikiti ambao alikuwa atoi shahada, basi alikatwa kidole yule. Hizo ikhtilafu za namna hizi zimekuwa nyingi sana. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, taftari kwa ummati ala 73 millatan kulluhum fi an-nar illa millatan wahid. Umati wangu utagawanyika katika makundi 73. Yote yatakuwa motoni isipokuwa kundi moja tu. 73. Kati ya 73 moja tu kuwa la peponi, mradi wake ni kwamba 97.5% ya Waislamu watakuwa wamepotea kustahili kwenda motoni. Inapotokea hali ya namna hiyo kwamba 97.5% ya Waislamu, yaani katika watu 100, katika kila watu 100 ni watu wawili kamili ndio ambao watakaostahili kwenda peponi, na huyo mtu mmoja nusu motoni nusu peponi. Sasa ukisema kwamba hakuna mtume atakayekuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inabidi ututhibitishie kwamba je, Waislamu tutabakia katika hali hiyo ya kuwa sahihi? Kama tutakuwa katika hali ambayo itabidi wengi wetu tuthibitike kama kwamba tumepotea, Mwenyezi Mungu anasemaje? Walakad dalla kablahum aktharul awwalin walakad arsalna fihim mundhirin. Hapo kabla wengi wa watu walipopotea, tukatuma waonyaji kati yao. Kwa hiyo ni lazima waonyaji waje ili watufanye nini? Waturudishe katika njia iliyo sahihi. Sasa tunakwenda tena katika aya nyingine. Hizi zote ni aya zinazothibitisha kwamba kwa hakika utume lazima uwepo baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kwamba tu watu waiti kwa sababu ni itikadi ambazo wamezikuta zimezagaa toka mwanzo. Sasa mtu ambaye amebobea kwenye itikadi, unapomweleza jambo hili anaona jipya. Kwa kuwa kule hili ni jambo ambalo limo ndani ya Qur'ani tukufu. Sasa tukirudi tena sura An-Nur, sura yenye nuru, aya 56, tunakuta habari nyingine Mwenyezi Mungu, ahadi ambayo ametupa Waislamu. Anasema Mwenyezi Mungu, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat. Mwenyezi Mungu amewaahidi wale walioamini kati yenu, yani kati yetu sisi Waislamu tuliomwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ametupa ahadi na tukafanya vitendo vizuri sambamba na maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu ametupa ahadi. Ahadi gani ametupa? La yastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafa alladhina min qablihim. Atawafanya makhalifa katika ardhi kama alivyowafanya makhalifa wale wa kabla yao. Hii ni ahadi ambayo wamepewa wale walimuamini Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakatenda vitendo sambamba na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba watafanywa makhalifa katika ardhi kama walivyofanywa makhalifa wale wa kabla yao. Sasa ukitaka kujua wale makhalifa wa kabla yao ambao tumesema ukhalifa kama ule ule utapatikana, ni lazima tuitizame tena Qur'an, tuulize ulipatikana ukhalifa wa namna gani hapo kabla. Tunakuta ulikuwepo ukhalifa ambao ni nabii Mwenyezi Mungu. Kwa mfano sura Bakara, Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba wa iftala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Nakumbukeni Mwenyezi Mungu alipoambia malaika kwamba mimi nitamweka khalifa katika ardhi, hapa alikuwa anaongelea habari za nabii Adam. Kwa hiyo nabii Adam ameitwa kuwa ni khalifa ndani ya Qur'ani tukufu. Hali kadhalika nabii Daud katika sura Swad aya 27, Mwenyezi Mungu pia amemwita Daud khalifa, amesema ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ardh. Ewe Daud, hakika sisi tumekufanya wewe khalifa katika ardhi. Aya ya 27, sura 38 aya 27, sura Swad, sura Swad aya 27.
Ya Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardh. Ewe Daud, hakika sisi tumekufanya wewe kuwa khalifa katika ardhi. Sasa hapa tunakuta kwamba walikuwepo kabla ya Uislamu, walikuwepo manabii ambao walikuwa ni makhalifa. Mwenyezi Mungu ametupa ahadi gani? Anasema wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu s-salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafa alladhina min qablihim. Mwenyezi Mungu amewaahidi wale walioamini kati yenu na kufanya vitendo vizuri ya kwamba atawafanya makhalifa katika ardhi kama stakhlafa, kama alivyowafanya makhalifa wale wa kabla yao. Kama walipatikana makhalifa ambao walikuwa ni manabii, basi tuelewe kwamba lazima pia wale walioamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam watapatikana watu ambao watakuwa makhalifa na unamponya unabii. Sura nyingine ni sura Al-Maida aya 45. Mwenyezi Mungu anasema inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. Aya 45. Yahkumu biha an-nabiyuna alladhi aslamu lil-ladhina hadu war-rabbaniyuna wal-ahbar. Mwenyezi Mungu anasema kwa hakika tuliteremsha Taurati ambamo ndani yake na mwongozo na nuru, ambao kwa kutumia Taurati hiyo wakahukumu manabii waliojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Waliwahukumu nani? Mayahudi na pia wanazuoni wao na mawalii wao pia, ambao walikuwa si manabii. Kwa hiyo Taurati walipatikana makhalifa ambao walikuwa ni manabii, na walipatikana makhalifa ambao hawakuwa manabii, ambao walihukumu kwa kutumia Taurati. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia la yastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafa alladhina min qablihim. Mwenyezi Mungu atawafanya makhalifa katika ardhi wale waliomwamini, walioamini na kutenda vitendo vizuri sawa sawa kama alivyowafanya makhalifa wale wa kabla yao. Sasa sisi Waislamu tunatakiwa tuitafakari Qur'ani. Tusisome Qur'ani kama vile kitabu kilichobakia maandishi tu. Qur'ani haitakiwi tuishike kama maandishi tu. Qur'ani tunatakiwa tuishike kama kitabu kilicho mwongozo kwa ajili yetu. Tumepewa ahadi kwamba bila shaka tutapewa ukhalifa kama ule ukhalifa uliopatikana hapo kabla. Basi mradi wake ni nini? Ni kwamba kama walipatikana hapo kabla makhalifa ambao walikuwa ni manabii, basi lazima watapatikana makhalifa manabii kati ya wale walimuamini Mwenyezi Mungu na kutenda vitendo vizuri sambamba na mafundisho aliyoleta kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukisema kwamba hakuna nabii atakayekuja baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakuwa unamlazimisha Mwenyezi Mungu avunje ahadi yake ambayo ametuahidi sisi Waislamu. Sifa Mwenyezi Mungu ni nini? Inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Kwa hakika Mwenyezi Mungu huwa havunji ahadi. Mwenyezi Mungu huwa havunji ahadi. Hii tape imekwisha kwa yule anayerekodi hapa. Sasa kama ametuahidi kwamba watapatikana makhalifa ambao watakuwa ni manabii, basi huna haki wewe ya kusema kwamba hakuna nabii atakayekuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo manabii lazima wawepo, lazima wapatikane makhalifa kati ya Waislamu ambao watakuwa ni manabii wa Mwenyezi Mungu, ambao watapewa daraja hilo la unabii kama vile ambavyo tumeahidiwa ndani ya Qur'ani tukufu katika sura An-Nisa aya 70. Mwenyezi Mungu anasemaje? Wa man yuti Allah wa rasul fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Na wale watakaomtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi hao ni miongoni mwa wale walioneemesha Mwenyezi Mungu. Ustadhi katika siku zile ambayo tuliongea nayo akasema hapa mino ametia desh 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 desh. Nilipokwenda kutizama nikakuta hii desh desh alikuwa akisema, hii ilikuwa ni makosa tu ya uchapishaji. Hapa kustahili kuwepo desh desh kwenye Qur'an. Lakini alisema hatukuitafsiri min.
Min tumetafsiri, min tumetafsiri kwa tafsiri ya miongoni. Mi, ma. Tulisema katika kipindi kile kwamba neno ma lina maana mbili. Iko maana ya pamoja na iko maana ya miongoni na. Na tulitoa aya za Qur'ani tukufu kuonyesha kwamba ma pia hutumika kwa maana ya miongoni.